alikuwa kigogo wa kutajika katika ulingo wa kisiasa, na kwa wananchi alitambulika sana kutokana na wimbo wake maarufu wa Bado Mapambano. Lakini mbali na hayo, seneta Gerald Otieno Kajwang atakumbukwa kwa mengi, hasa mchango wake mkubwa katika fani mbalimbali ikiwemo za kisiasa na hata kimaendeleo. Mwanahabari Hussein Muhammad anatupa tawasifu na kumbukumbu ya maisha yake. Alikuwa mcheshi na mchangamfu, Gerald Otieno Kajwang. Mvuto wake ulikuwa bayana katika ulingo wa kisiasa, na hasa kwenye misafara kampeni, ambapo anafahamika kunadi wimbo Bado Mapambano. Mfuasi mkubwa wa chama cha ODM na hata swahibu wa karibu wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Kajwang aliacha ulingo wa siasa ukitetema kwa sehemu zake. Ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii, ukienda pande hii mbao, mbao kila pa. Nimetoka hapa Nyali Hotel, baba hakuna mzungu hata moja. Semi alizozipata vyema na kuzitoa kwa njia inayodhihirisha kipawa cha usanii. Uhuru aliweka kwa headline, akasema ati Raila, enda pole pole, cool down, mimi ndio president. Kwanza Uhuru ajue we are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter. Jikoni itakuwa hot. Uhuru, kama if you don't want to cook, get out of the kitchen. Alizaliwa mwaka wa 1959 wilayani Homa Bay, mkoa wa Nyanza, kama ulivyoitwa hapo zamani. Alikuwa mweledi kimasomo hadi kusomea uwanasheria. Baada ya kuhudumu kama wakili, alijiunga na siasa, ambapo mwakilisha eneo la Mbita tangu mwaka wa 1998 hadi mwaka jana alipowania useneta wa kaunti ya Homa Bay. Hiyo ndio power. My name is Honorable Otieno Kajwang, waziri mpya wa hapa. Nilikuwa najaribu tu kama wewe iko kazini. Alihudumu kama waziri katika wizara ya uhamiaji wakati wa serikali ya muungano ya Rais Mwai Kibaki na waziri mkuu Raila Odinga. Baba, while you are away, 90 people died of kunywa chama haram. Seneta Kajwang atakumbukwa zaidi kama gwiji wa siasa katika eneo zima la Nyanza na nchini Kenya. Na ukikataa, tutakutana na tutakanyagana. Hussein Muhammad, KTN Leo. Wapwani.